Rais William Ruto siku moja baada ya kula kiapo kama rais wa tano hapa nchini Kenya, amempa kazi kinara wa Azimio moja wa Kenya aliyekuwa mpinzani wake kwenye uchaguzi uliokamilika kuelekea kwa shirika la United Nation. Hii inatokea siku moja pekee baada ya kumpa kazi rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama atakayekuwa mwenyekiti wa Afrika Mashariki kwenye kamati ya kuleta amani na umoja katika mataifa ambayo yanakumbwa na ukosefu wa usalama kama vile DRC. Kupitia kwa ujumbe kutoka kwa msimamizi wa mawasiliano yake rais William Samoei Ruto anayeitwa Davis Chirchir, amesema kuwa rais William Samoei Ruto amechochea kwenye kuteuliwa kwake mheshimiwa Raila Odinga wa Azimio la Umoja wa Kenya kuelekea kwa shirika la United Nations UN ambapo atakuwa anawakilisha Kenya. Ujumbe huo pia uliendelea kusema kuwa Raila Odinga atakuwa anatoa ushauri kuhusiana na masuala ya siasa, amani pamoja na kushughulikia masuala ya sheria za kibinadamu ulimwenguni mzima. Hii inatokea wakati ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga yupo nje ya taifa la Kenya kwa ziara ya kujipumzisha aliyoianza mnamo Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika taifa la Zambia alikoelekea na familia yake. Ujumbe huo kutoka kwa Davis Chirchir ambaye ni msimamizi wa mawasiliano yake Rais William Samoei Ruto ulisomeka kama ifuatavyo: President William Samoei Ruto has championed Right Honorable Raila Odinga to be nominated as a member of UN board. He is now the United Nations Political Affairs, Peace and Humanitarian Boss all over the world. Mpenzi mtazamaji, sasa swali langu ni je, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga atakubali nafasi hiyo ambayo William Samoei Ruto ambaye ni rais wa tano ameweza kumpa? Hii iweze kukumbukwa mpenzi mtazamaji, hivi juzi aliweza kutoa ujumbe kwamba wakati ambapo atarudi hapa nchini Kenya atatoa msimamo wake ama mwelekeo kuelekea kwa wafuasi wake wa Azimio la Umoja. Wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi kuhusiana na hili swala ambapo rais William Samoei Ruto ameweza kumpa kazi Raila Amolo Odinga? Toa mchango wako mpenzi mtazamaji, na tunakuomba uweze kuangalia, haya ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kuyaandika kwenye ukurasa huo ambapo Davis Chirchir aliweza kupost ujumbe huo.